kanisa ikiongozwa na Bishop Obanye. Former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Your Excellency Kalonzo Musyoka, the governors and MPs present, the county government of Kakamega, our governor Xavier Fernandez Barasa, viongozi wengine wote na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. On my own behalf, on behalf of the family of Barasa, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kujiunga nasi katika misa ya mazishi ya mama. Umetushika mkono kwa maombi, umetupatia mawaidha, umetusaidia kifedha, na tunawashukuru sana. Kila mbele mlivyosikia, mama alikuwa mgonjwa kwa muda. And as a family, we did our best. Hakisha kwamba mama ako na afya nzuri. But kulingana na mpango wa Mungu hatuwezi kukosoa. Mama alituacha siku ya mashujaa. Just after the governor had finished his speech. So mama is a shujaa. Na we celebrate the life that we had with her. Ningependa kusema machache kabla niwakaribishe first ladies wenzangu. Mimi nilikuwa nimechukua nafasi ya first lady. I had taken over the office just 1 week kabla mama aje. And as first lady of Kakamega, ningependa kusema kwamba while I was looking for votes nikimtafuta gavana kura, nilizunguka Kakamega kaunti yote. Na niliona challenges ambazo ziko katika Kakamega kaunti. Especially challenges ambazo zinawakumba kina mama na vijana. So for me as a first lady, I'm going to work in the community. Nataka kufanya kazi mashinani. Fanya kazi na kina mama, fanya kazi na vijana. Ili tuweze kubadilisha hali yetu ya maisha. Tukishamaliza matanga, I'm going to look for partners wanisaidie kufanya hiyo kazi. You know we have to transform our lives. First lady Mama Christina na gavana Ogari amefanya kazi nzuri. We have to pick up from where they left. Hakikisha kwamba maisha yetu yameimarika. Ningependa kuchukua nafasi hii kualika my colleague first ladies waje mbele hapa wajitambulishe, wakiongozwa na Mama Christina na our chair lady the current chair lady, wajitambulishe na Mama Christina. And our chair lady will speak. Karibuni. Kwanza
kutoka Gavana wa Marsabit, Mheshimiwa Mohamed Ali, ambaye amekuwa na wewe siku ya leo Gavana, lakini hangeweza kwa shughuli ambazo mnazo. Tunakuombea sana. Pili, ningependa kuleta salamu za rambirambi kutoka mabibi wa magavana wote Kenya ambao tungekuwa nao siku ya leo, lakini kwa sababu ya shughuli mbalimbali hawangeweza kuwa na sisi, lakini tumewakilisha. Ningependa kusema ya kwamba kukosa mama ama kupoteza mama ni jambo gumu sana, ambalo hata ikiwa mtu amepoteza mbeleni hawezi jieleza kuwa hivyo anavyosema. Dada yetu Barasa Janet, ambaye pia ni mwanakamati wetu, ningependa kusema kuwa katika huu wakati mgumu, familia na Mungu peke yake ndiye anaweza kukufariji. Sisi kama marafiki tunakuja tu kusema pole, tunakuja kushirikiana na nyinyi na kuwapanguza machozi, lakini Mungu ndiye atawapea subra, ndiye atawapea nguvu na ndiye atawapea nguzo ambayo mtasimamia. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba vinye tumeambiwa katika theology ya mama, mama ni mcha Mungu, na naamini pia nikisoma pia nyinyi ni wacha Mungu, na mkiweka Mungu mbele katika kazi zenu zote huwa mtendelea kuongoza vizuri. Ya mwisho, ningependa kusema ya kwamba kwa lugha yetu mimi ni Borana, mama akiwa kwa hii age umri akituaga tunasemanga Justin Nagala kifte David Lafitte. Mama amelala na amewatia salama. Kwa hivyo mama amewatia salama, uendelee kuwa na salama. Ningependa kumkaribisha first lady wenu wa kwanza Excellency Priscilla Oparanya aweze kuzungumza, alafu awatambulishe wenzetu. Baba wetu Amono Raila Odinga, Waipalika Stephen Kalonzo Musyoka, our governor Bernardis Barasa, together with our first lady Mama Professor Janet, and all protocols observed, watu wa Kakamega na watabaka mbalimbali, mlembe mwesi, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa I'm enjoying my retirement. Nilimaliza kazi, sasa mimi nachunga kuku na ng'ombe huko nyumbani. Nimesimama hapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Butere kusema pole kwa family ya governor ambao wamepoteza mama mpendwa. Vile mnaambiwa David party leader wiki Zambeto Paranya is out of the country, angekuwa hapa kushika ndugu yake mkono. Mimi nataka kuambia mama Janet, ulikuwa na mtu, ulikuwa na backup. Sasa mama vile ameenda, utasimama na miguu mbili utoshe kwa hiyo kiatu mama amekuachia. Najua inafika wakati mgumu, mawe ya siasa ni nyingi. Na inafika wakati mzee anataka wakunongozezea na wakulilia. You will be there for him, you will be there for entire family, and you will be there for the entire Kakamega County. Sisi tukilia majosi, tunakuja tu kwako. Kwa hivyo you have to develop a very, very thick skin. Tumepoteza shujaa. Mama alienda tarehe 20. Why? Ameenda kukaa na mashujaa huko wapi? Yes, mama alikuwa shujaa. Na tunaona ametuachia matunda. Si ametuachia watu wa Kakamega. Mama kulea mpaka afike kaliba ya gavana mwenye tumepata FCPA, mwenye ameriplace a fellow FCPA. Kwa hiyo watu wa Kakamega County, we are in the same hands. Ukweli ama uongo? Ukweli. Ukweli ama uongo? Ukweli. Sasa kile naomba kwa unyenyekevu, wacha tuwapatie the necessary support this first family, watuone pale watatuongoza. Tunajua ata pick from where Gavana Oparanya aliwachia, na tunajua maendeleo kwetu Kakamega, we are assured. Mama, rest in peace.
We loved you, na Mungu pia alikupenda, akaamua uende, kwa hiyo siku alikutengea. Asanteni sana kwa wale wote, asanteni sana. Wasikana wangu, sasa mimi ninakuwa mama yao. Wasikana wangu kwa kuja kulia na profesa wetu. Mungu azidi kuwabariki. Good afternoon. Mimi ni second grade. Mama Janet, my boss, niko nyuma yako. Ukianza kazi, tuko pamoja. Hii jimbo letu la Kakamega itaenda mbele. Mimi naitwa Helen Sabula. And to my sister Janet, it's difficult to lose a mother. It will take a long time for you to recover, but may the Lord go ahead of you. And for the people of Kakamega, may the Lord hold you together as you continue to mourn with your governor and kindly give him peace. Thank you very much and may the Lord bless you. Wapendwa wa Kakamega, mirembe mno. Mi jina ni Lilia Natembea from Trans Nzoia. Thank you.